Okay, baby. I love you. Yani mpenzi wangu Maina, mwaka huu narudia tena. Mwaka huu atakaye kutongoza tu nasema naye. Wewe unashika mjegeje. Mimi nashika, mimi wakushika mjegeje. Mimi sishikagi mjegeje, mimi nashika SMG. Yani mtaa A za kichwa, mtaa B za kichwa, mtaa C za kichwa. Ndio maana nakupenda kana. Atakaye toka na wewe. Hivi yule na. Sikuelewa. Nani? Sikiliza basi kwambie sikiliza. Mimi nakupenda. Oh, sije itakuwa. Sije kwa tunachezeana wao. Kama hunitaki baba. Nipe nafasi basi kuongea. Nipe nafasi ya kuongea. Na haki ya kupendwa na wengine. So wewe. Sikiliza. Hivi unajua yule nani? Nimjua anisaidie nini mimi ana nini mdogo. Yule? Ana nini yule? Yule ni mamdogo wangu. Acha. Yule ni mamdogo wangu. Kwa ni mamdogo. Na ndio maana nakwambia nipe nafasi ya kuongea, yule ni mamdogo wangu. Sasa tukio gani? Mambo gani unakuja kumfanyia Zarani hivi? Huyo ni mamdogo wangu. Unaweza kutembea mimi na mamdogo yule? Mimi naweza kutembea na mamdogo? Sasa mimi basi. Angaliaga bwana. Basi, basi samee. Ayo, samee basi mamae. Hapo. Ni hapo hapo. Maina, sikiliza. Niambie yule nani? Sikiliza nikwambie. Kakuvuta, kakutoa hapa nilipo. Yaani inamaanisha kabisa yule ni mtu wako, ni demu wako yule. Kwa nini umeondoka kaniacha mimi hapa? Nipe nafasi. Nikueleze unaniambia kinini? Unaniambia kitu gani wewe? Utaniambia nini hapa? Sikia basi, nipe nafasi ya kuongea. Ah, nakusikia. Nipe nafasi ya kuongea. Yule ni mamdogo wangu. Hivi unajua kwamba yule ni mamdogo? Mdogo? Yule ni mamdogo yeye. Mamdogo wangu yule pale. Mimi yani ametumwa yani kazi yake ametumwa mimi kunifuatilia. Umeona? Ndio. Mamdogo wangu yule pale. Yani amekuja kunifuatilia. Yani kila ninapokwenda yani anakuja kunifuatilia, anafuatilia kweli yani. Basi sambe sana mpenzi wangu. Sasa kwa hiyo unajua mimi nachepuka au vipi? Mimi samehe. Mimi sikujua kama mdogo ni hivi tu nisamehe. Usio na hivyo kupitiliza bwana. Kwa hiyo mimi naweza kuchepuka mimi bila bila. Kwa hiyo niamini kwenye mapenzi. Chula na luka chula. Bata naenda enda kitu. Hey shogangu, sija kanipiga na jiwe kule. Soga tu ndugu yangu, maana hali haishikiki. Eti dada? Samani. Mimi? Nimetokea hapa. Huko. Ha. Aha. Sasa nilikuwa naenda wapi? Huko. Huko. Eh. Aha. Sasa mimi ni mwanamke, mwanaume. Ni mwanamke. Mimi ni mwanamke? Ndio. Ndio. Kwani hujioni wewe mwenyewe ulivyo? Sasa mbona na kibamia? Ah, yeye mbona huyu? Utakuwa unajiangalia vibaya. Ha. Sasa naomba nielekeze njia kwenda huko, sio naenda wapi. Mimi nashangaa tu nimepita naenda mimi sio naenda wapi. Hapo juu jana nimedondoka mimi eh. Sio nimedondoka sio nikapitia wapi. Alafu nashangaa nimepita kitoro fulani hivi. Nimekutana sasa sio na nani na Alikiba. Alikiba alipotoka kaniona, alipoona Alikiba akashangaa pale na shangaa akatokea nani? Mr. Blue. Hoje kuna mwana sasa kuna Mr. Blue wewe. Eh, msikie huyu. Afu unadanga wewe. Wewe unadanga. Hello. Na wewe hapo unachika nini? Unachika nini? Mimi nicheka tu. Kitambaa kile kama mwanga. Afu uda mchawi wewe. Wewe mchawi. Wewe vipi? Mtoka hapa sije tukakuitia mwizi. Pelekeni huko. Pelekeni mbizi za kuchoma. Afu nyie mipaka hivi vitu vya kwangu. Wewe alokuloga kafa eh? Vitu vya kwangu. Afu leo mkunywa mwenyeji bila kunia. Mtoka ngomeji. Mwenyeji ya kwangu. Mwenyeji unajua ya chupa kama ya kwangu. Chupa hiyo. Hii chupa kupe. Ha, kupe chupa. Jamani. Afu leo mchoe muone. Wewe vipi? Mama rudia vipi? Wewe sio chizi. Mtoka ngomeji. Peleka huko. Wewe sio chizi. Wewe chizi nini? Tuwekee magundu saa hizi. Wenda. Wewe vipi? Naogonga na sifariki muda. Afu
we, mimi sina gundu, umesikia? Mimi sina gundu. Mtoka hapa. Mtoka tufanyisha tusitongoze. Mtu mwenye mwembamba kama jini. Ah, nenda sako ndo habari ya mjini. Mwembamba. Tunakuja kama tembe na mwana. Kwenda sasa. Kamtafuta leo kuloga. Ndio. Nashangaa nimetokea huku, nimepitia huku. Nimepita kule nimetokea hapa. Ninashangaa nimedondokea hapa. Eti brother, mimi nilikuwa naenda wapi? Natafuta njia, nilikuwa naenda wapi? Nashangaa tu nimetoka, nimetua hapa. Nimeenda wapi? Na nilikuwa naenda wapi? Hii, wewe vipi? Yaani umeshika mafuta kunambia nikienda wapi? Wewe chizi nini? Nenda mwenye kwa mparange. Na hata mimi siko nyenye nakuachia. Hii. Ani mimi mtu hapa.